رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Tukiwa tu katika mwendelezo wetu wa kheri katika kuelezana yale yenye manfaa na yatakayotufaa sisi katika maisha yetu ya dunia na pia huko akhira tunapoelekea. Tuko katika kuelezana juu ya masala ambayo yanayoulizwa kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, faida zake na fadhila zake. Insha Allah, suala leo limeulizwa kuwa ni zipi nguzo za i'tikaf na wapi inafanyika i'tikaf. Hapa nabudi tukaeleza kwanza nini i'tikaf, na vile vile kueleza yale masala ama kujibu yale masala kwa masaba ya vile yalivyoulizwa. I'tikaf ni ibada ambayo anayokusudia muumini kubaki msikitini katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na i'tikaf hii inapendeza katika muda wowote tu ambao muumini atajitolea ama atajitengea muda ule katika kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pindi tunapoizungumza i'tikaf, ni ile i'tikaf ambayo inakusudiwa, inayofanywa ama inayosimamishwa katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu Ramadhani kwa watu kuitafuta Lailatul Qadri. I'tikaf hii haipatikani isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na nguzo zake i'tikaf hii inatakikana kwanza nia, pili kufanyika katika msikiti, tatu kupatikana yule mtu ambaye atakuwa yeye ni mu'takif, ni mwenye kubaki katika msikiti katika kupatikana ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi i'tikaf hii inafanyika? Wamesema wanazuoni ridwanullahi alayhim kwa mnasaba ya aya ilipokuja, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, ni kuwa i'tikafu ifanyike msikitini kama tulivyozungumza. Kwa hivyo wamependezesha kuwa i'tikafu hiyo ifanyike katika msikiti ule ambao unasimamishwa ndani yake sala ya Ijumaa, itakuwa ni bora zaidi kuliko ule msikiti ambao haisimamishi sala ya Ijumaa, ili kwa kuhofia kwamba endapo itakapotakikana watu watekeleze sala ya Ijumaa na msikiti ambao wapo hausali sala ya Ijumaa, itabidi watoke katika msikiti ule kwenda kuitafuta Ijumaa katika msikiti mwingine. Hivyo tunamomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni wenye kuyaelewa na kuyafahamu haya ambayo tunaelezana katika hatua iliyokuwa ya mukhtasari kabisa na kwa ufupi kabisa. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yardahu, wassalamu alaykum wal afu minkum. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.